kwa nini watu wakiongozwa na Rais William Ruto wanataka kumtoa Rigathi Gachagua kwa power. Kitu ya kwanza, walifikiria Rigathi Gachagua ni flower girl. Ni mtu wa kuambiwa asonga, anasonga. Tunakuambia Rigathi Gachagua tukiwa Githurai, wewe ni mtoto ya maumau, hapana nunua uoga. Na hapana tishiwa na mwanaume mwenzako. Na wasituletee kwa sababu sisi wanaume hawananga mchezo, walimaliza mzungu wakarudisha ngambo. Ya pili wako na shida na Rigathi Gachagua kwa sababu wao ni makateos, kazi yao ni kufanya biashara, wakipora taifa la Kenya. Wamepora airport ya Adani na Adani wamemaliza. Wamepora pesa ya Linda Mama wamemaliza. Kila siku ni kutega na kutegua na hakuna mayai. Kila siku nitafanya, nitasema. Rigathi Gachagua akasema yeye ni truthful man. Akisema yeye ni msema kweli, watu wengine pupafu hawataki kusikia yakiambia wananchi wa Kenya ukweli. Wakenya wakiuliza maswali ya ushuru, sisi tuambiwe pesa ilienda wapi. Niseme nisiseme, hii joto mnaona wako nayo. Juzi rais alikuwa China, akachukua 43 billion. Na hiyo 43 billion ni deni. Hiyo ndio joto mnaona Kimani Kimanongo wako nayo. Na tunawaambia hivi, wacheni kusema ati ni majuma mawili. Kama nyinyi ni wanaume, mleta hiyo impeachment Tuesday. Na mutajua totiale kerea nodo wa kerea. Nemo kome ya hivyo notikuwa gogo mula ya Syria. Uyu mzee mtalinda. Nikikuja na wamoshomba na gadhoni hapa, tukiwa na karongo wadangwa, tusimame tuonge kama watoto ya maumau mtasimama. Kwe modu etola ya gedura ya renyeje. Mwele mirwane darino magogo. Akoro William Ruto da kuherega dege teo. Arona idwe, we are not going to respect him. Wangapi wanasema hivyo? Wewe umetufinya kwa ushuru. Watu wanaishi na magonjwa. Hii mzee utatupelekea kwa ward kwa kupatia yeye kitu inaitwa pressure. Wangapi wanasema Rigathi aendelee, aendelee, aendelee? Wangapi wanasema Rigathi asinunue uoga? Wangapi wanasema William Ruto ndio shida ya taifa la Kenya? Wangapi wanasema William Ruto ndio shida? Wangapi wanasema tulikoniwa na Ruto? Wangapi wanasema Ruto must go? Githurai Ruto must go! Ruto! Ruto must go! Ruto must go! Mwisho kabisa, wangapi wanasema William Ruto ni one-term president? Wacha tuone kwa mikono. Ati hiyo mtu alisema ati sisi, sisi ni watu ya kununuliwa na pesa. Wanaiba pesa ya corruption kwa serikali. Ndio ikifika siku ya uchaguzi, walete pesa hapa Githurai na walete pesa Mlima Kenya. Pesa tutagura, gugura, gugura, gugura. Lakini jamani, one term president. As many as our similar opinions say. Kuisha maneno.